السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Tukiwa tuko katika suratu Yusuf na tuko katika mwanzo wa sura na tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie saumu zetu na amali zetu zote. Popote pale ulipo, insha Allah tuendelea katika halaka ya pili suratu Yusuf, na kama tulivyotanguliza mukaddima wa haraka haraka na kufasiri aya moja mbili za nyuma kwa haraka haraka, basi tuingia moja kwa moja katika aya inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, sisi twakusimulia wewe, twakutolea wewe ahsana alqasas, yani kiswa kilicho kizuri zaidi. Bima awhayna ilayka hadha alquran, kwa sababu kukuteremshia wahi wewe sisi, yani wewe Muhammad, sisi kukuteremshia wahi hadha alquran, hii Quran. Wa in kunta, hata ukawa min qablihi, kabla hatuja kuelezea mambo haya ambako kwamba tutakuelezea, la min alghafilina, ni miongoni mwa waloghafilika, yani maana yake miongoni mwa watu ambao kwamba ulikuwa hujui hili jambo, kama tutakavyokuja kujua maana ya mtume kuambia wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Mola moja kwa moja Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, kuwa sisi, Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema sisi tumeiteremsha Qur'ani ya Kiarabu, la'allakum ta'qiluna, huenda nyinyi mukatia akilini. Na kila siku hadhfu al-ma'muli yufidu al-umum, wakati ma'mul inapoondoshwa huwa hufidisha umum kuenea vitu. La'allakum ta'qiluna, huenda mukatia akilini. Mukatia akilini nini? Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameondosha kile chenye kutoa akilini kwa sababu ili ienee katika mawazo ya binadamu, kila mmoja achague lake. Waweza mkatia akilini amri zilizoko katika Qur'ani, huenda mkatia akilini nahi zilizoko katika Qur'ani, waweza mkatia akilini qasas zilizoko katika Qur'ani. Kwa hivyo akaondosha ile ma'mul ambayo kwamba ni maf'ul ya ta'qiluna. Ta'qiluna madha? Ay ta'qiluna kulla shay, waweza mkatia akilini kila kitu. Miongoni mwa vya kutiwa akilini ni hiki kisa ambapo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka kukisimulia kuhusu mtume wake Nabiullahi Yusuf, Yusuf ibn Yaquba alayhi salam, Yusuf kijana cha Yaquba. Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoanza kuanza kiswa kama hichi, kwanza akakifanyia tamhidi, yani kutandika. Ushaona mtu ataka kukutolea habari, lakini kwanza akutangulizia mambo muhimu kabla hajakupa ile habari. Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema nahnu naqussu alayka, kama mfano kama kuna mtu amejiuliza hivi, tumeiteremsha Qur'ani, huenda na nyinyi mkatia akilini. Hebu katika vitu vya kutoa akilini gani? Vitu gani? Vitu miongoni mwa vitu vya kutoa akilini na kuzingatiwa katika Qur'ani ni qasas, ni visa vilioko. Mola Subhanahu wa Ta'ala afahamu kuwa waja wake wametofautiana katika kusikia habari za kutoka sehemu tofauti. Mimi na wewe binadamu tukisikia habari yoyote kwanza humpima ule anayekutolea habari nani. Pana habari fulani mtu akitoa atasikia kwambia, mtu atakwambia lakini haingia akilini kufanyika hivi.
Wao mwambia lakini kumbuka ni mtu fulani amenielezea na yeye alikuweko. Kama ambaye kumshuhudisha ule mtu aghlabia husema ukweli. Kwa hivyo ile habari uzito wake hutegemea uzito wa ule mwenye kuitoa. Mola alipojua kuwa sisi tumetofautiana binadamu katika mapokezi ya habari yoyote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama amwambia mtume wake kwa kabla sijakuelezea takaufahamu kuwa nahnu naqus, sisi ndo tunakusimulia, si mwingineo, si binadamu wenzako, ni Mwenyezi Mungu ndo anayemsimulia nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati ukifikiria sana utaona maneno haya yamekuja kama jawabu, kwa sababu nyuma tumesema katika min asbabi nuzuli ni kuwa Mayahudi walikuja kwa kufar wa Makka wakamwambia, ambieni huyu mtume aliodhihiri, kwa hivyo mtume mwambieni awape habari basi Yakubu na kijana chake. Baadhi qila katika asbabu nuzul, na panao kuwa ni masahaba walimwambia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hebu tusikizishe na sisi kitu katika Qur'ani kutokana na tarikhi za walopita nyuma nini, na sababu nyingi zilizotajwa. Lakini ukiona hii sababu hii ambayo kwamba nimeitaja, utaona hii aya imekuja kama kuwajibu watu, kwa sababu pana watu wakimwambia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inma yuallimuhu bashar, ya kuwa mtume hii Qur'ani huambiwa na viumbe. Kuna watu au labda ana majini huja wakamtolea story, au kuna mtu humpa hii story. Na wengine wakasema ni asatirul awwalin, hii Qur'ani asatirul awwalin, ni ngano za watu wakae. Mola Subhanahu wa Ta'ala istahalla al-ayata, akaifungua aya hii kwa nahnu naqus, sisi ndio tunakupa habari. Waambie hao wanaokuambia kwa hiyo Qur'ani inma yuallimuhu bashar ama ni asatirul awwalin, waambie kwanza nahnu naqus, wafahamu kwa sisi ndio tunakusimulia. Maana kama kufunga utata hakuna shaka yoyote, kwa sababu anayesimulia ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo chochote utakachokutana nacho katika kiswa hichi, sijui kulitokea hivi, sijui kulitokea maajabu haya, sijui kulitokea maajabu haya, huna njia wewe kutia shaka, kwa sababu jibu shalipata. Nahnu naqussu alayka, nahnu naqussu alayka. Kwa haraka hii nahnu katika ni mubtada, ni dhamiru raf'in munfasil lilmutakallimin au lilmutakallimin. Mimi mmoja naweza kusema nahnu na sisi wingi naweza kusema nahnu. Tumefahamiana sio? Na labda mtu aseme kwa nini Mola Subhanahu wa Ta'ala atumie nahnu kwa wingi na aya ya nyuma inna anzalnahu, sisi tumeiteremsha? Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu waeza ukatumia dhamiri ya watu wengi, dhamiri ile ikawa lilmuadhimi nafsahu, mtu mwenye kujitukuza nafsi yake, sio kwa wale watu wengi. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan haimaanishi kuwa walioiteremsha Qur'ani watu wengi. Mungu ni mmoja. Wa nahnu naqussu alayka, pia anamsimulia yani kumtolea hichi kiswa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumsimulia, kusimulia Kiswahili matatizo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ametumia dhamir ya ta'dhim. Ni kama pale wewe pia unapoulizwa, mfano kumefanyika mambo mingi, mumekusanyika binadamu wa tabaka tofauti, wa mambo tofauti, basi watu wengine wakasoma Qur'ani, wengine wakafanya hili, wengine wakafanya hili. Imefika wakati sasa kwataka kufungua waya, sijui taa imeharibika, wao ukasimama ukasema hayo mambo yetu ni wewe peke yako, lakini wao ukasema haya ni mambo yetu. Ni kama wajitukuza nafsi yako kwa lile jambo lako. Kwa hivyo huweze kutumia dhamiri ya wengi kwa mtu mmoja anapojitukuza nafsi yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume nahnu naqussu, kwa hivyo dhamiri ya wengi iko katika mahali ya mubtada. Naqussu alayka hii fi'l mudhari ambapo kwamba faili yake yarudi ni nahnu, nahnu naqussu alayka, ambapo kwamba ni nahnu dhamiri yarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alayka ni jari wa majruri, na kafu hii yarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Jumla hii naqussu alayka iko kama mahali pa raf'i, ndio khabaru al-mubtada. Nahnu sisi naqussu alayka tuqtali qissa ahsana al-qasasi, ambapo kwamba ahsana al-qasasi, ahsana ni maf'ul mutlaq
imetegemezwa kwa alqasas ambayo kwamba ni masdar ya qassa. Kwa hivyo ahsana itachukua mahali ya maf'ulun mutlaq, yani kama kusema nahnu naqussu alayka qasasan ahsana, sisi twakutolea habari wewe kukutolea habari kuzuri zaidi. Kwa hivyo ikawa imetangulia hii sifa juu ya mausufa ambao kwamba liko ifidishe ni maf'ul mutlaq li bayani an-naw'i. Yani kama ukijiuliza, naam, Mwenyezi Mungu asema sisi tukutolea kisa ewe Muhammad, kisa sampuli gani? Ahsan al-qasas. Kwa hivyo li bayani an-naw' mudhaf, al-qasas mudhaf ilayhi, bima auhaina ilayka itakuwa ba hapa ni jari, ina maana ya sababia. Kiuliza sababu ya kuwa ni ahsan al-qasas, biihaina ilayka, kwa sababu sisi ndio wenye kufanya nini? Kukuteremshia huo wahi. Na ma hapa ni masdaria, ta'wili yake ni nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas biihaina ilayka hadha al-Qur'ana, kwa sisi kule, kwa sababu sisi ndio wenye kukupa wahi, kwa sababu ya sisi kukuteremshia wahi wewe, ndio maana ikawa ni ahsanul qasas. Maana kama Mwenyezi Mungu amwambia longe litolewa na mwingine, haiwi ni ahsanul qasas, lakini watolewa na Mungu. Sababu ya kuitwa ahsanul qasas kwa sababu mwenye kukuteremshia wahi ni Mola subhanahu wa ta'ala. Auhaina ni fi'li na fa'il, ilayka ni jar wa majrur mutaalliq bi auhaina hadha al-Qur'ana, ambao kwamba ni maf'ulu ya auhaina, wal Qur'ana ni badal ya dhahiyo, wa in kunta min qablihi lamina al-ghafilina, hata ukawa kabla yake, ambao kwamba wao ni waul hali, yani hali ya kuwa kabla yake wewe hapo Mwenyezi Mungu hajakwambia min al-ghafilina, ulikuwa ni miongoni mwa wenye kughafilika, yani manake ni miongoni mwa watu ambao kwamba walikuwa hulijui lile jambo. Nahnu naqussu alayka, Mola subhanahu wa ta'ala atambua na amjuza Mtume sallallahu alayhi wa sallam, pana viswa vingi vya watu waliotangulia ambao kwamba ni tarikh sardiyan, ambao zikisoma tafsilia zimepambanuliwa, kama huwa swani'u tarikh, kama ilivyo ambavyo kwamba ndio mtengenezo wa kitarikh. Pana viswa vingi wakati wa Mtume ambao kwamba viko vya watu wa zamani ambao kwamba viko, lakini Mola subhanahu wa ta'ala alipokuwa sasa yeye amsimulia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kiswa hichi, na mwenye kumsimulia ni Mola subhanahu wa ta'ala, mwenye kumwambia ni Mola subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwamba nahnu naqussu alayka. Tuarudi pale pale, yani kuonesha ukubwa wa hili ambalo kwamba ataambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Katika Dhilalul Quran, Adh-Dhilal ya Sayyid Qutbi kama sijakosea, asema ilivyokuwa suratu Yusuf, mwili wake ni kisa cha Nabii Allah Yusuf, Mola subhanahu wa ta'ala mwanzo akaingia kabisa nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas. Na katika vitu ambavyo kwamba ni khitabu ya Qur'ani ya ajabu ni pale unapomwona Mola subhanahu wa ta'ala aja na khitabu ambao kwamba khitabu ile yatadarraju min al-umumi ila al-khusus fal-akhas. Khitabu ya Qur'ani, inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan, kumetajwa Qur'ani ambao kwamba ni am min al-qasas. Maana al-qasas ni visa, sio kila kisa ni Qur'ani, wala sio Qur'ani ni kisa, bali baadhi ya visa ni Qur'ani na baadhi ya Qur'ani ni visa, kwa sababu katika Qur'ani pana baadhi ya visa na Qur'ani yenyewe imebeba baadhi ya visa. Sasa al-Qur'an ni aam, ni kitu aam, kisha al-qasas, ahsan al-qasas, visa vizuri ni al-khusus, tayari ishateremka kwenye khusus, kwa sababu sio Qur'ani yote ni kisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema ahsan al-qasas, tayari ashatoka kwenye Qur'ani kuwa ni am, ashakuja kwenye al-khusus ambao kwamba ni ahsan al-qasas zilizoko ndani ya Qur'ani. Kisha fal akhassu idh qala Yusuf li abihi, fal akhassu ni ile aya Mola subhanahu wa ta'ala pale aliposema idh qala,
tayari kiswa cha anza idh qala Yusuf li abihi ile fal akhas, kwa sababu imeanza ni Qur'ani, imeanza ni ahsanul qasas, ikawa imekusanya ni viswa tu, ikaja idh qala Yusuf, ikawa ni kiswa cha Yusuf. Miongoni mwa nidhamu ya khitab ya Qur'ani ni at-tadarruj, yani yatadarraju bika an-nass, ile nas ya Qur'ani yateremka na wewe min al-umumi ila al-khusus fal akhas, kutoka kwa umuma ambao kwamba ni al-Qur'an kuja katika al-khusus ambao kwamba ni ahsanul qasas, zinaopatikana ndani ya Qur'ani ambao kwamba ni juzu ya Qur'an, kisha ni qissatu Yusuf ambao kwamba fal akhas ambao kwamba kimekusudiwa ndani. Mola Subhanahu wa Ta'ala anaposema nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, je, imependelewa ahsanal qasas ni kisa cha Nabii Allah Yusuf peke yake tu ili ikufungika? La, bali ahsanal qasas imependelewa ni visa vyote alivyovisimulia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima awhayna ilayka hadha alqur'ana. Sasa kwa sababu tukisema ni ahsanul qasas ni kile cha Yusuf peke yake, tutakuwa tumeziba, tumefunga. Kwa hivyo tutatukua lafdhi ya ahsanul qasas kuregesha kuwa ni Qur'ani yote Mungu anamsimulia mtume. Wakati ukitoa visa peke yake vyote vitakuwa ni ahsanul qasas na Qur'ani bado itakuwa ni ahsanul qasas, kuliko kuifunga kusema nahnu nakussu alayka ahsanal qasas, kuwa imemanishwa kile kiswa cha Nabii Allah Yusuf peke yake. Kwa hivyo lau tutatukua jambo hili kwa umumu itakuwa vizuri zaidi kuliko hamlul umumi ala al-khusus, kufanya ati ahsanul qasas ni kiswa hiki peke yake. Ahsanul qasas wanazuona metofautiana. Al-Imam al-Qushayri katika Lataif al-Ishara qala al-Qushayri ahsanul qasas, asema imeitwa ahsanul qasas kwa sababu hakuna amri na nahi. Wengine asema ahsanul qasas kwa sababu ndani yake pana kutajwa kisa cha Yusuf na ile kuwasamehe ndugu zake. Ahsanul qasas ndani yake pana kutajwa masala ya Nabii Allah Yusuf na Imraatul Azizi. Ahsanul qasas ndani yake pana ile hali ambao kwamba imetokea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowajibu wale makufari kwa bwana, nyinyi mtaka kisa sio haya, hiko hapo Mola Subhanahu wa Ta'ala amenitamshia ahsanul qasas kwa sababu ni ghairu makhluq. Ahsanul qasas kwa sababu ndani yake pana dhikrul ahbab. Ahsanul qasas, ahsanul qasas, ahsanul qasas. Ingia tafsiri utarudi pale pale. Ahsanul qasas yani kusimulia kule kuzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayesimulia. Na ahsanul qasas, mbona Mwenyezi Mungu akamwambia ahsanul khabari wa ahsanun nabai, akamwambia ahsanul qasas? Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, kwa sababu alqasas katika lugha ya Kiarabu ni tatabbu'ul athar, ni kufuata athari. Yani maana yake ufuate athari ya mtu, kitu baada ya kitu, ndio maana ya athar. Qassa al-athara, amefuata athari. Mfano mtu ametembea ameondoka, wewe ukamfuata ile athari yake, qassa atharahu, amefuata ile athari. Ilivyokuwa mtu kukusimulia kiswa ni kama kufuata athari ya mtu aliyomtangulia bana, kisha aliingia hapa akaenda hapa akaenda hapa, ni kama wafuata ile athari ya mtu. Ndio tunaona katika masala qissatu Musa ile qussihi, yani maana yake mfuatilie, mfuate, hebu. Kwa hivyo ahsan al-qasas ni maana tatabbu al-athar, yani dikka Qur'ani katika, yani maana yake kama Mwenyezi Mungu amwambia mimi nikikutolea kisa ujue ni sawa na kufuata athari ya mtu, nitakwambia kitu baada ya kitu, kitu baada ya kitu, na hakuna hata kimoja kitakuwa ni uongo. Hatukumaliza kama hii, lakini kwa sababu ya dakika nisiwachoshe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.